Mtazamaji, makala ya kumi ya mashindano ya mbio za madoka yamepigwa jeki mapema leo baada ya kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kutoa ufadhili wa shilingi milioni mbili kwa usimamizi. Mbio hizo ambazo zitaandaliwa katika sehemu ya Undanyi kwenye kaunti ya Taita Taveta zinatarajiwa kuwavutia zaidi ya washiriki 1500 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Washiriki watarajiwa kushiriki kwenye mbio za kilomita 5, kilomita 10, na mwanzilishi wa mashindano hayo Mazden Madoka amedokeza kuwa umuhimu wa mbio hizo, huku akikiri kwamba mashindano hayo yamewasaidia washiriki wengi kukuza talanta zao. Through the support of the various organizations and various individuals, with Athletics Kenya and a few other people back home, we have been able to get this far. Those of you who go on Saturday, you will understand that this is one of the best marathons in the Safaricom Athletics series. It does extremely well, it brings people together, it promotes peace, and all in all, it's a great platform for athletes to...